Jina langu naitwa Dr. Barnabas Weston mtoka Mbali, askofu mkuu wa kanisa zuri sana la Tanzania Assemblies of God. Leo ninakuja kwako ili kuweka msisitizo mkubwa na kukuhamasisha wewe kushiriki sensa ya watu na makazi mwaka huu wa 2022 August 23. Kama sote tujuavyo, serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imeweka msisitizo mkubwa sana katika jambo hili la sensa na makazi. Na kwa msisitizo uliopo, mimi sina mashaka kuwa sensa hii ya 2022 itafanikiwa kwa kiwango kikubwa sana. Na serikali yetu inaposisitiza jambo hili na kulitaka kanisa na waumini wa dini zote kuhesabiwa, jambo hili halikuanzwa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwani jambo hili limeandikwa katika Biblia Takatifu. Kwa hiyo lilianza tangu zamani. Na hivyo ningependa kuwahamasisha wageni wote waliopo hapa Tanzania na raia wote wa Tanzania tushiriki kwa ukamilifu katika sensa ya mwaka huu ya watu na makazi. Ukisoma kwenye Agano Jipya, zaidi ya miaka 2000 iliyopita, kwenye Biblia kitabu cha Luka sura ya 2 mstari wa 1 mpaka ule mstari wa 3, inaeleza wazi kuwa katika siku hizo Kaisari Augusto alitoa amri, sio ombi, kwamba watu wote wahesabiwe katika ufalme wake wote. Na tunasoma katika mstari wa 3 unaobainisha wazi kuwa kila mtu alitii amri ya Kaisari Augusto na kwenda katika mji wake ili kuhesabiwa. Pia kwenye Biblia Takatifu kuna kitabu katika Agano la Kale kimepewa jina la Hesabu, ambacho kimsingi ndani yake zimo kumbukumbu nyingi za kuhesabiwa watu kwa ajili ya maendeleo yao. Naja kwako Mtanzania mwenzangu kukuomba wewe mtieji mwenzangu, waumini wote wa Kikristo na hata Waislamu, na kusi na nakuomba sana hiyo tarehe 23 August mwaka huu wa 2022 tujitokeze kwa wingi kuhesabiwa, na kwamba tufahamu kuto kufanya hivyo bila sababu ya msingi ni dhambi. Ninawasi tena kwa mara nyingine Watanzania wenzangu wote kuiepuka dhambi hiyo ya kuto kushiriki sensa, dhambi ya kuto kuhesabiwa. Hakikisha kwamba wewe na wote waliomo katika nyumba yako wamehesabiwa. Nami namaliza kwa kusema sensa ya watu na makazi 2022 nipo tayari kuhesabiwa. Wewe je?